Mtazamaji, wakati huo huo, Wandani wa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, ambao ni wabunge Alfred Agoi na Yussuf Chanzu, wamesema kwamba NASA itapoteza endapo haitamchagua Musalia Mudavadi kupeperusha bendera yake. Wamesema Mudavadi ana uwezo wa kuongoza Kenya mbali na kuiondoa serikali ya Jubilee mamlakani. Sasa tumefika wakati wa kuchukua kiongozi wa NASA. Watu wengine wanataka kufikiri wako na ujuzi kuliko Mudavadi. Hapo ndio tunataka kuambia haiwezekani. Kwa sababu kama watajifanya wachukue hii line up ya court ya Raila Kalonzo, wataanguka saa 2 asubuhi. Kitu ya kwanza tuungane, because this new constitution inasema we have devolved. You cannot go and beg 10 years, 20 years later, you cannot go and beg from another place. So we must have our own leader, somebody who is credible, Musalia. Tukisimama pamoja, tukisimama tuwe imara. Na mimi nataka ndugu zangu na dada, hata wale wa Sabati na kwingine, najua mnanipenda. Na mungependa niwe kule juu. Maombi yetu yawe hivyo. Lakini ni vizuri tufahamu kwamba tukitengana, Jubilee watapata through pass.